Rafiki yangu mmoja, rafiki anaitwa Fisi. Fisi ni mnyama ukimwangalia kwa umbali utadhani kwamba ni mbwa. Lakini mimi nataka niwaambie ni kwa nini Fisi ana madoadoa mwilini. Haya, ikatokea siku moja kwamba Fisi wenzake walikuwa wamemwangalia wakapata kwamba ana sifa fulani. Sifa ya kwanza ni mwenye tamaa. Ya pili ni mchoyo. Ya tatu ni mlafi. Sasa wakamjaribu wakamwambia, tungependa kujua kama wewe unaweza ukamla ng'ombe mzima ukamaliza. Basi Fisi akaambia, ng'ombe mzima tu mimi naweza nikamtafuna tu nikamnufua nikala. Sasa Fisi kaenda nyumbani, kumeandaliwa kwamba kutakuwa na sherehe ya kula nyama. Akamwambia mke wake na wanaye kwamba wajua kwamba kesho kutakuwa na sherehe. Na sherehe yenyewe ni kwamba tungependa kudhibitisha kwamba tunaweza tukamaliza ng'ombe. Lakini msije mkatoa taarifa kwamba ni mimi ama sio nyinyi, yani ni mimi ambaye nitakuwa na ile nyama, lakini nyinyi mtashiriki vile vile. Kwa hivyo Fisi, siku ikafika, wanyama wakakusanyika pale. Haya, akaanza wakaleta nyama, akaanza kula. Akala, najua hata sio yeye amemtuma mwanake ndiye ambaye ametangulia. Aliposhiba akaambia, si jamani, mniruhusu niende nikanywe tu maji. Alipoenda akapotelea, akamtuma mwingine nawe niende ukale. Wakaanza akala, jamani, si naomba tu nafasi nikaende nikanywe maji. Maji utakunywa tu, kitu sisi ambacho tunataka tuone hapa, hatutaki kuona nyama hapa. Anarudi wa pili, wa tatu, wa nne. Fisi mwenyewe kaenda, basi akala akashiba. Ai, mbona nyama haishi? Manake kuna pembe, kuna miguu, kuna mkia, kuna ngozi vile vile. Haya, sasa alipokula akamwambia mmoja ambaye alikuwa amebaki, na unajua alikuwa ni mjinga kabisa, ana pia alikuwa ni mzee. Akarudi kule, kurudi ndio mbi anaenda kuuliza wenzake, hey, marafiki zangu walikuwa wanakula wapi? Walikuwa wanakula nyama nyingine je? Kwani si wewe? Vipi tena? Sio umetoka hapa saa hii kula nyama alafu umesema unaenda kunywa maji, tena watuuliza marafiki zako walikuwa wanakula? Nakwambia Fisi huyo alichapwa hasira na ile amaki ambayo wanyama wengine walikuwa nao kwa kuwadanganya. Aliwachapa viboko, walitandikwa, wacha kile kichapo hata cha mpwa kando, alipigwa kweli kweli. Ndio maana unaona zile alama ambazo zilibaki kwa mwili, ndio yale madoadoa, unaweza dhani ni maridadi. Ule kulikuwa ni kupigwa, mkia ukatandikwa kule, mkia ukakuwa mfupi ukakatika, ukaona macho ndio hayo yanatoka kama gololi, mara masikio ndio hayo yamesimama, yalichunwa kidogo, mdomo ndio waning'inia tu. Sasa kitu ambacho kinatoka pale ni ute tu na ning'inia unatoka mdomoni. Alafu wakati mwingine akisikia harufu, wewe unaweza fikiria kwamba anapiga mbinja. Watu wanadhani, wengine wanasema anacheka. Hapana, Fisi huwa acheki, huwa anajutia yale ambayo alipitia. Manake usije ukawa na tamaa kama ya Fisi. Unaona vile ana madoadoa mwilini ambayo yaliweza kuletwa kwa kuchapwa. Tamaa mbaya, rafiki yangu, wacha tamaa.